Habari zenu, mimi ni Cecilia Mbati, consultant wa strategy. Leo na wahisi kwamba mkienda kwa uchaguzi, muangalie mtu ambaye mnataka kumchagua. Tafadhali angalia mtu na nia yake. Kama nia yake ni nzuri kwako ama sio. Mimi nitaongelea nia ya Raila Amolo Odinga ambaye ako kwa coalition ya Azimio. Raila Amolo Odinga alitoa manifesto yake na kwa manifesto yake tunaweza kuona vipengele vizuri ambavyo vinatufaidi sisi kama wananchi. Kuna baba care, kuna inawezekana, kuna maji kwa kila boma, kama baadhi ya vipengele ambazo Raila Amolo Odinga ametoa kuwanufaisha sisi kama wananchi. Ukienda kupiga kura, angalia Raila Amolo Odinga na ako pamoja na Martha Karua. Asante.